So, hii mbele yako hapa ni HP X360. Na reason ya kuitwa X360 ni kwa sababu unaweza kaigeuza hii laptop ikageuka katika degree 360. Sasa ukiangalia unaweza ukasema ni ndogo sana in terms of size. Lakini sio ndogo sana na inaweza ikawa na mambo makubwa zaidi hata wewe unavyofikiri. Kwanza kabisa hii display unayoiona hapa ni 4K OLED display. Na then nisho kuona TV ambazo zimeandikwa HD display au hata laptops zimeandikwa HD display. Sasa hii hapa ni 4K OLED display, manake ni kwamba hii ni mara 4 ya zile HD display. Yenye ni Ultra HD display na ina color accuracy ya 90.33. Sasa unaweza kuwa unajiuliza ina msaada gani 4K OLED display kwenye laptop kama hii au laptop nyingine yoyote. Kwanza kabisa ni nzuri kwa video editors na graphic designers. Unapoedit kitu hatutegemei kwamba rangi utakayoiweka utakapoenda kuweka kwenye screen nyingine labda laptop au TV uone kwamba kuna color shift imekuwa ni kubwa sana. Yaani kwa mfano umeweka nyekundu ukapeleka kwenye screen nyingine inaonekana ndio ni nyekundu lakini kama ni pink. Sasa hicho hakitajiki. Ndio maana laptop kuwa na color accuracy kubwa manake utakapoedit kitu huku utakapoenda kuweka kwenye screen nyingine basi zitakuwa zinaendana vile vile au almost ni vile vile. Kitu cha mwisho ni kwamba hii display ina support touch screen manake, lakini pia ina peni yake special ambayo inakuja nayo hapa sina. Kwa hiyo endapo unahitaji kufanya mambo yako labda kuchora au kufanya kitu chochote ambacho kinahitaji haraka zaidi, then unaweza ukatumia ile pen kufanya mambo yako kwenye laptop yako. Sasa tukija kwenye speakers, kwa hapa chini utaona kuna sehemu imeandikwa Bang & Olufsen. Sasa hii ni kampuni, ni moja kampuni kubwa sana ambazo zinatengeneza audio products kama vile speakers na vitu vingine, na zinatengeneza very premium products kama unavyoona hapo kwenye screen. Sasa HP wameungana na hii kampuni, inaitwa B&O, ndio inavyoitwa hivyo lakini kirefu chake ni Bang & Olufsen. Sasa imeungana na hii kampuni kutengeneza speakers za hii laptop na ziko tatu kwenye hii laptop. Ya kwanza iko hapa juu ya keyboard, inaanza upande mmoja mpaka mwingine, lakini nyingine ziko kwa huku chini kwenye laptop. Sasa advantage ya kuwa na laptop ambayo ina support USB Type-C charger ni nini? Ni kwamba unapokuwa labda una haraka au unahitaji kwenda sehemu na unahitaji kubeba hii charger yake original, unaweza still ukatumia charger ya simu kama ina support USB Type-C, ukaitumia ukaingiza kwenye laptop yako na utaweza kucharge laptop yako kutumia charger yako ya simu. Even though itachukua muda mwingi, sio mwingi sana, lakini itachukua muda kidogo ukikompea na chaja yake original, ni kwa sababu chaja ya simu na chaja ya laptop inakuwa na uwezo tofauti. Lakini still utaweza kuicharge, na kama hutakuwa na matumizi makubwa sana utaweza kuijaza na kuijaza kabisa. Sasa mwisho kabisa nije kwenye upande wa specifications za hii laptop. Hii laptop inakuja na RAM GB16, Core i7, 1TB HDD, 8th generation processor. In short, hii laptop ina nguvu sana. Kwa mfano unafanya mambo ya video editing, graphic designing, hata gaming unaweza ukafanya huko. Ingawa haikudesigniwa kuwa gaming laptop, lakini still unaweza ukacheza game na game nyingi zitacheza huko. So kama umependa hii video, then bonyeza hiyo like button, usiache kusubscribe na kubonyeza notification bell ili upate notification pale video mpya itakapotoka. So tukutane kwenye video nyingine.